Thank you very much. For you, Mary Chateli et Tarigoti et moi. Et Bangani, Nancy Bakwani avant Vanya Rivari Masavanga. God is good. And all the time, on y a Kora, on y a Dali Moroki, on y a Tinda, on y a Mukolere Chateli, Chatanere, Chatanere. Kuyamono sana. Litanga nitikande ya tapole ya kipeke. Isumu ishimiwa mosani one. Ezekiel Machogu. Mtevenga. Mugake Ezekiel. Nina muntu. Na achia vekerema. Na achia vokuwagura. Na achia vege tungo. Ondeta yuramu kwekanense. Ande muntu tabaise kuko ngaina ngabono ngakuwagotire ngatuku ibugororo. Kerokunya kukira bunokunya kogota ubururu buku buruma mu mino na prabu ibukunya komenta buchigo igege ndonda gusabirira atu mushimiwa na bana ba mino mu NCP ya sababu gatisi mo be strong so that you overcome this pain ya mono mono ngantire nda kwa nege sunga sini mushimiwa nda doku request sini because I've seen media here and I know that I'm at the border of Umugusi Numu Masai. So I want to address a national issue. Kunganjira murenda tiaga zongo ivasini. Now, I want to take this opportunity to speak to the Director of Public Prosecutions. I want to speak to the Director of Criminal Investigations. And I want to tell you that you are doing a very good job. I want to applaud you. But I want to remind you that we don't care about the big English, the syntax, the phonetics, the phonology in the big letters that you are writing to these guys who are trying to mess up Kenyans, to these guys who are trying to take us back to 2007. I want to ask you, director, the two directors, young men, Nurudini Haji and the other Kinoti, that kindly, mutu akienda kuongea mambo ambao nagawanya watu wetu, asirudi asipewe wakati wa kurudi tena kwenda kuongelesha watu kwa maji. You must take a step, a serious step for these people so that we maintain peace. Sisi wa Kisii ni watu wapenda amani, si ndio? Sisi wa Kisii ni watu watupendi kubebwa hivi hivi na kudanganywa. We are development oriented. We want to take this county and this nation to the next level. Tafadhali msulete mambo ya kuja kuleta vita kwa watu wetu ndani ya Kenya na Kisii. Usiona wangu. Secondly, nikamona ongira nenka nkuwa na mangana nkaga Akisi County. Awa nyalibari yaba, amu ntegerewete? Jinaveru mumini is the county government ya Kisi, ono muwako kane. Na erole irevi ntobi igoro, na erole irevi ntobi yansi. Na ite irama kongu, na ite irama ya. Lakini nyasawo yungu sabi ntakane ye. Nyasawo yungu saba. Ongichiri esena ikire, eronte na ime gangu kuwa na nawa nyalibari. Tiwambate vige ntee kemo. Ugavana kalikiro go kego kolerwe go sori munyi wete aba murambare ba ko minyoka bage ende kanisa baji kuruwa ne kanisa bakabaira ne kuchibesa aba murambare ba ko to bakabaye chitinya diba aliga bakabatebe na yuna abaiti na moko babeke ya kisumo nani mu abangira mu chaga mu akati kubi aba nyali bali na bantu mu bali libo ke dokia ratatu aba nyali bali aba umuntu uboka kiri mambi uboka nga umuntu akurama nunguwae uramu muka kuri unguwae kinamba kari enteke mu my brothers don't think that you have more pain that you don't like that man mumu achiti mwono muna abande tutamu achiti I want to remind you wanya tuwa kusika mukaka wanya tuwa kusika tiruku kia ye at least iske miaka ya ye stop abusing governor James Onguwae he's been a governor in this county for the past 10 years ogambire akarikaba anto kurtie sisi paachie gocha tikakuli hii kirogo ne mioro kusi kusi goko genda ngora tikakutara na makumbi chikarime genda ngora aba kusia we munda ita wanto wanoja wita wanto chindo ita wanu aba angina mura ani mkuburi iko muta kete aba anto wako cha wita wanto chita wanu wako sedia wana baino imuta kete obu gambi wogo chichabuwa basacha umayetumu wako yu machogu
njena agenda mu machoge galia ngatomuna aba machoge 1000 baganda bichikuri yumu sani tora akolenere mere ngumu gako yongonjo tokore mere munaye kuzengore ngoria ikirinto mire ngatomunga tabirundi aba sani oyo ranga ajanda nganga ndakana akakaruji zikau abatoko bwaja tokore mere mukosona lakini I want to tell you that Machogu has been my friend for the past 3 years kuruna tuwa manyanete njenga ngukuli gere njaliba aliye pika konga inwe kiroko kwa deputy njena wa ile county aliwa deputy gede ngeyo musidanganyo hapa wanya muta gite kiroko ikie kiroko kwa kama nye muta gite kwa hivyo Machogu kwa hivyo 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 k